Namba 2, hii dunia mstari uliotofautisha unafiki na usawa ni mwembamba sana. Ujua huyu ni unafiki au ni usawa, na wengi wanaheshimu wanafiki kuliko wenye usawa, na wanafiki wameitwa chawa. Na ukimwona mtu anakwambia nimekuelewa, ujue kwenye kuongea kwako, kwenye kuishi kwako anapata fursa yeye. Ukiwa kinyume chake una adabu, haueleweki, wewe ni mkaidi. Ila ukiwa upande wake, yeye ndio anasema kutoka makini. Umeelewa? Umeelewa sana kijana? Na naomba niwaambie, mabingwa wa kunafikia washiriki na wazazi ni miaka 13 hadi 20. Teenager au wapasa. Anaishi unavyotaka, sio anavyotaka. Maana akiishi anavyotaka utakubaliana naye. Unapigwa bonge ya mchezo. Ingesema kuweze kuidadavua hii hadithi ya Yusufu. Yusufu ameanza Mwanzo 37 mpaka Mwanzo 50. Ni hadithi inayomhusu Yusufu tu na ukweli wake ulikuwa. Kama unatoka umeanzia miaka 12 kwenda juu mwisho 20, simama juu basi. Ukiwa wewe mzazi unatile kuanzia miaka 12 mpaka miaka 20, kama wewe mzazi wako na mtoto wako simama. Au kama mkumbuke tarehe za watu wetu kuzaliwa na mshahidi. Hapo ndio sasa naomba niwaambie wazazi wote au ndio wataalamu wa kutumia majina wazazi wao. Unanifahamu hapo? Mama unaitwa wewe mama unaitwa wewe kwa usushi. Kwa hiyo nyumbani. Hata mimi na yale yale. Msema hao watoto hawaishi. Kwanza basi moja hapa hapa hizo. Nywele yaliyochana anajua yeye. Sasa wengi wa wazazi wanaishi na hao watoto kama vile watoto zake kawaida. Yaani unaishi hata elimu umeanzisha wewe. Mzee wewe ni mzee wa kanisa nyumbani, wala kanisani. Usiendelee kwa kuja kanisa nyumbani. Niache Mungu. Mzee wewe. Sasa naomba niwalete kwenye picha ya Yusufu. Yusufu anaanza miaka 17. Ukisoma fungu la 2 la Mwanzo 37 linasema Yusufu alikuwa na miaka 17. Mchezo ulianza. Yusufu alikuwa na tabia za kuota ndoto. Alafu ndoto anaota ndoto za ajabu. Eti wote wameinamia. Hizi ndoto zao za boss. Au yeye alikuwa anaona mzuri tu kwamba mimi na wanawake sina msio kiona wote kipasha wote masuke yote. Yaani wewe nani backward. Unapoenda sio poa. Akaona tena nyingine. Eti mpaka baba na mama yake wamepigana. Hiyo habari ikaleta habari mbaya. Ndio kwa sasa. Ndio. Ukiota ndoto zinazohusu watu nyamaza.
ina maana unawakaje ndoto wewe mwenyewe? Sisi wengine na wote. Hiyo ilikuwa kosa la kwanza la nani? Kosa la pili la Yusufu. Naomba niko chini yenu wazazi, muelewe hili kosa. Yusufu alipendwa sana na baba yake. Sasa naomba niwakumbushe, wangapi wanapenda, wanawake wangapi wanapenda watoto wao wapendwe na mume wake? Yaani wangapi wanawake, wakina mama wanapenda watoto wao wapendwe na baba yake, waume zao? Nyosha mkono. Nimekuona mama mwingine huko yuko. Wanataka hapo. Hata wewe kweli unaona wapenda tu. Wanatoka kwa ndio yuko. Hapo ndio anaondoka. Sio kwamba ndio watu. Sasa naomba niwape si wewe wala ukitaka kupendwa wa baba awapende watoto wake, tengeneza mazingira ya wewe kupendwa na baba. Sio mwenyewe. Ili baba ampende mtoto wako, tengeneza mazingira ya baba akupende wewe. Akiweza kupenda wewe, atapenda nani? Hapo mbele. Mwanaume yoyote akikuchukia, akisikia anayemuumiza mtoto ni nani? Anayemuumiza mtoto ni nani? Na urudia, anayemuumiza mtoto ni nani? Mama. Alitumikia miaka mingine Yakobo kumpata Raheli. Akaenda aliyemzaa nani? Yusufu. Akamzaa nani? Benjamin. Ni watoto waliopendwa na Yakobo kitakatifu, na kwa sababu walipendwa hivyo, ndugu zangu, tumbo la Lea nikasema kwa nini akipendi? Hilo lilikuwa kosa la pili la Yusufu.